Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo aliyotupangia kuna mwanzo na mwisho. Kila kitu kina mwanzo wake, kina mwisho wake. Mwenyezi Mungu ametupangia kuingia Ramadhani na ni mwezi mtukufu, mwezi bora, mwezi mkubwa, mwezi wa heshima, mwezi wa mengi yaliokuwa mazuri. Lakini mwezi huu ni ayaman maadudat. Siku zake zahesabika na zimemalizika, na hivi baada ya kumalizika huwa ni Eid. Eid ni siku ya sherehe. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuwekea ni moja katika siku zetu kubwa sana, moja katika siku zetu ambao kwamba zilikuwa na thamani. Itoshe usiku wa Eid ambao kwamba ni usiku wa leo kuamkia kesho, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia sana katika kuhuisha usiku kama huno ambao watu ndio wanaghafilika. Usiku wa Eid huno kuamkia Eid, watu wanaofanya ni wastarehe, ni wa mapumbazi, ni wa kuenjoy, ni wa kupika, ni wa kushughulika mambo mengi. Lakini ihya'u lailatul Eid ni moja katika mambo bora sana kuhuisha usiku kama huno. Ni uhuishe kwa ibada, uhuishe kwa istighfar. Pengine katika Ramadhani kuna mambo madogo madogo yametokea kwako katika saumu yako, umesema urongo, umesengenya pale. Ukihuisha usiku kama huno kwa ibada, Mwenyezi Mungu anaweza kukupitishia na kukusamehea yale madogo madogo, akaziunga zile saumu zako zikawa mzuri. Siku ya Eid ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe, ni siku kubwa, ni siku adhim. Yataka tuitukuze siku kama hini. Ala wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ni moja katika shaira, ni moja katika mambo machangafu ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu asema mwenye kuhuisha na kuheshimu na kutukuza sha'air ya Mwenyezi Mungu ni katika uchaji Mungu. Na huu uchaji Mungu ndio tunaoutafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika furaha za Eid aliharamisha watu kufunga katika siku ya Eid. Siku ya Eid ni haramu kufunga kwa sababu ni siku ayamu aklin wa shurbin. Ni siku Mtume asema ni za kula na kunwa. Kwa hiyo Eidul Fitri ni haramu kula. Eidul Adha ni haramu kufunga. Eidul Fitri na Eidul Adha Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikatalia kabisa kuwa tufunge katika siku za Eid. Sunna za Eid ni namna gani? Sunna za Eid katika sunan ni kuoga, ni kuvaa nguo mzuri, na katika nguo mzuri ni nguo nyeupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakatuvaa nguo nyeupe. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Na zina ni nguo nyeupe ambao kwamba tutakao kwenda nayo msikitini. Na ni sunna waende watoto kuswali Eid, watu wazima, wanawake, waende hata wazee wale ambao kwamba hawawezi kutembea pia wabebwe, wapelekwe msikitini kwa sababu ya kuhudhuria salatul Eid. Paka kaambia hata wale dhawatul haidhi pia wale wako katika ada zao pia waende wahudhurie tu, hata watakaa mahali pembeni, lakini wahudhurie kongamano la swala ya Eid, kwa sababu ni moja katika siku ambazo kwamba zilokuwa mzuri ziweze kuhudhuriwa kwa jamaa kubwa. Tutahadhari pia katika swala ya Eid. Na katika sunna kubwa ya Eidul Fitri, yani baada ya Ramadhani, ni asubuhi ule tende fulani 1, 3, 5 kwa njia ya witri, ule baadhi ya tende, kisha ndio uende ukaswali. Sunna katika siku ya Eidul Fitri, kabla hujatoka nyumbani, ule tende, baadhi ya tende, ndio uende msikitini. Na ukienda msikitini uende na barabara ndefu, ukirudi urudi na barabara fupi. Ndio sunna ya Eid. Uende na barabara ndefu kidogo,
na ukirudi urudi na barabara fupi. Kwa Idul Fitri ni sunna kwanza ule kisha ndio uende ukaswali. Idul Adha unaenda kuswali kisha unakuja kula nyumbani tende. La ukikosa tende basi hata zile tamtamu ambazo ziko nyumbani zimepikwa pia unaweza kula. Tutahadhar katika Idi kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi yake atuambia, man zana yawma al-Idi fakaannama zana yawma al-mahshar, mtu mwenye kuzini kufanya zinaa katika Idi ni kama alofanya zinaa siku ya mahshar. Watu wote wamekusanywa katika uwanja mmoja, uwanja wa hisab, na wewe ukazini mbele ya watu, ukazini na watu wa kuangalia. Kwa hiyo tutahadhar sana kuingia katika makosa ya kudate siku ya Idi, hasa mabarobaro na wasichana wakafanya zinaa siku ya Idi, tukaenda mahali ambapo hapataki Mwenyezi Mungu na Mtume, tukatangamana wanaume na wanawake bila ya sheria, bila ya ruhusa ya kisheria, tukaingia katika kuombaomba. Watu wanaombaomba katika vijumba, wanaingia wakiombaomba pesa, wakisema kijumba hodi. Zote hizi ni mambo ambayo tunakatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tokeni kama familia, tembeleeni familia hii, nendeni kwa mjomba, nendeni kwa shangazi, nendeni watu wasalimiane, wapeane furaha ya Idi, wapigane makamama, waombeane dua, waombeane kabuli ya saumu zao. Hivi ndio anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tutahadhar tusiingie katika makosa siku ya Idi, ambapo ni makosa mengi yanayofanyika katika siku za Idi. Moja ni kuwatoa watoto wako wakaingia katika nyumba za mtaa mzima wakiomba pesa, wakiomba vitu, wakiomba. Kila nyumba anaoingia anasema nataka mkono wa Eid, nataka mkono wa Eid. Mkono wa Eid, hakuna mambo ya mkono wa Eid. Mkono wa Eid utapewa na familia yako, utapewa na babako nyumbani na mamako na wajomba na wengine. Haya nafikiri ni machache katika mengi ambayo yatakaozungumzwa katika nasaha za Eid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.